Mili yetu sisi binadamu ni sawasawa na mapambo. Tunaringa tukiwa tuko wazima na tunapendeza tukiwa na ngozi yetu. Tunakuwa na afya na wengine tujiamini zaidi, isipokuwa tunaongezea na uzuri ili tuzidi kupendeza. Sio vibaya. Na pia tumeruhusiwa kuonekana wazuri ili tuzidi kuwa wazuri na sio kuwa mzuri tu wa sura na ilhali ndani ya roho yetu tuna uchafu ndani yake. Ni bora zaidi sisi tuwe tupo makini zaidi kwa kila jambo ama kila kitu ambacho kwamba tutakuwa tunataka kulitekeleza. Na hii leo ningelipenda nikujuze mengi na mengi na mengi zaidi, lakini na kukumbusha kama uja subscribe uweze kusubscribe, kama uja like na pia ushare, na kama ni mara yako ya pili tunakuambia asante kwa kuweza kutupatia nguvu ili tuweze kusonga mbele pamoja. Mwili wa mwanamke una uwezo wa 95% kuweza kuhimili na kustahimili maumivu ya maradhi ya aina yoyote. Tusidanganyane. Wanasayansi wamethibitisha hiyo. Mwanamume ni 25% peke yake. Na kwa hiyo 25% mwanamume atakuwa amejistahimili zaidi. Ndio unakuta uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Tuwaheshimu sana wazazi wetu. Mzazi ametulea, ametuhifadhi. Mzazi amejinyima ili mradi tu aweze kuwa na sisi. Alikuwa na hamu na baba na mama, lakini walijizuia kwa sababu walikuwa na hofu ya sisi watoto tusije tukapata madhara kati ya wao kujifurahisha. Lakini leo ni cha ajabu ya kuwa tunakuwa ni wenye kuwasahau wazazi wetu na tunakuwa ni wenye kufanya mambo ambayo kwamba hayana umuhimu katika jamii. Tukisonga mbele ni kuwa kwa 95% katika sehemu ya uke wa mwanamke kuna sehemu ndani inaitwa cervix ambayo ina tundu katikati. Sehemu hiyo mwanamume anapomuingilia mwanamke, akiwa atamuingilia mfano ni mume wake, wakati huo akiwa na release sperms ama anamwaga mbegu za kiume kwa mwanamke ama mke wake yule, mbegu zile wakati yenye mwanamke anaenda kujiosha haiwezi kuondoka yote, isipokuwa kati ya zile mbegu ile sehemu ya cervix ina tabia aina moja ama mbili kati ya hizo. Ni kuwa inafunguka wakati wa kufanya ngono na baada hapo inarudi inajibana na kuingiza baadhi ya sperms ambayo kwamba wewe mwanamume umemwaga kwa mke wako. Tukisonga mbele ni kuwa baada ya kumwaga sio uchafu kwa mwanamke, haiwezi kumletea maradhi yoyote. Huyu mwanamke kama ni mdangaji, baada ya hapo akitafuta tena danga lingine tena hapo, wanajijua wenyewe. Huyo wakati ambapo watafanya tena lile tendo na mwanamume wa aina nyingine, ile sehemu ujifungua tena. Na huyu mwanamume akirelease tena kwa huyo mwanamke na ameshakuwa na mwanamume mwingine, basi automatic ile sperms ikiingia kwa yule mwanamke inageuka inakuwa ni viini ama vidudu vya bakteria ambayo husababisha kati ya maradhi ya gonorrhea, syphilis na STD na mengine huko mbele. Zaidi ya hapo ni kuwa huyu mwanamke atakuwa na uwezo wa kuhimili maradhi hayo yote, lakini wakati mwingi atakuwa akikaa ama akiwa anaenda haja atakuwa anapata maumivu makali kwa sababu ile ugonjwa itakuwa imemshambulia. Kumbuka hapo atakuwa amekaa na hiyo maradhi kwa takriban miezi 24 ama wengine naanza kujulikana kwa miezi 12, maana yake mwaka hadi miaka miwili. Sio maneno yangu bali ni maneno ya utafiti. Mimi kama mwanahabari wako Wise 1254 nimeamua kukuhabarisha na kukujuza. Ni special request kwa wewe shabiki ambaye kwamba umetu inbox ya kuwa unahitaji kujua madhara ambayo kwamba mwanamke anapofanya ngono na mwanamume mwingine asiyokuwa yule partner wake, madhara gani inayopatikana. Ndio ninapata kukujuza. Na hivi nikiwa nafikia tamati ni kuwa baada ya hapo yule mwanamume wa kwanza atakaporudi tena kutaka kujigijigi ama kurudi pale kutaka kuendelea kufanya masuala hayo ya ibada kwa wanandoa, inakuwa ni yenye kuleta tena madhara. Mwanamume atakapopata maradhi kama gonorrhea,
haizi kustamili zaidi ya siku mbili hadi siku tatu. Manake ni masaa 24/7 hadi masaa 72, huyu mwanamume atakuwa shanza kuona zile signs za kuwa kuna kitu ambacho kwamba hakiko sawa katika mwili wake. Tukirudi nyuma tunakuta huyu mwanamke kwa muda wa miezi 24 amestamili na kuweza kukaa vizuri na yale maradhi bila kupata tatizo lolote katika mwili wake. Na amekuwa kistamili na kistamili na kiwa anakaa vizuri. Tuheshimu sana wanawake kwa sababu wanawake wana uwezo kutuua bila sisi kujua. Utakuta mtu anamtukana mwanamke, mama yake umbwa wewe, na huyo umbwa ndo mwenye kukupikia chakula, akihitaji kukuwekea sumu anakuwekea unakufa na unasaulika, na akitaka kabisa kukumaliza katika dunia hii, wanawake wana uwezo huo na inabidi tuwe na heshima kwa mama zetu na wasiokuwa mama zetu maadamu ni mwanamke, yuko na nafasi kubwa, wao wako na nafasi kubwa katika maisha yetu haya. Nadhani mumepata kujifunza mambo mawili matatu, na baada ya hapo pia tutazidi kuwajulisha zaidi namna gani unaweza kaepukana na maradhi hayo, na maradhi hayo inasababisha vipi na kitu gani ambacho kinaendelea mbele. Ikiwa nasawazishia tu hapo mbele ni kuwa kati ya hiyo maradhi ambazo nimezitaja kwa mwanamke kubadilisha wanaume, ya kwanza kabisa mwanamke ataanza kupata harufu sehemu yake ya ukeni. Alafu baada ya kupata hiyo harufu, so itini hivyo shabalisha mwanamume mwingine. Na kuna baadhi wanawake wanaosema ya kuwa kuna baadhi ya sperms ya wanaume wengine inanuka. Mimi napingana na nao kitafiti na kisayansi ya kuwa hakuna sperms ambayo kwamba inayonuka isipokuwa sperms yenye kuchanganyikana na sperms nyingine, ni mbegu mbili tofauti, huwa ina uwezo wa kufanya harufu na ina uwezo wa kuleta madhara makubwa tofauti na hizo ambazo kwamba nimepata kukuhabarisha hapo. Na pia iswa boy here the wise one, usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii Shafi Online TV, na pia usisahau kunifollow mimi wise one 254 hapo kwenye Instagram. Ni mimi wako wise one 254, tukutane tena next time.